kwenye penzi na dada wa kazi. Wewe mama gani hapo kila ukiomba msamaha uombeki wewe jamani? Nimekwambia toka kwangu sikutaki. Mimi mwenyewe sikupendi na kuchukia vile vile. Mtu nimejistiri kama hivi nimekuja kuomba mpaka na msamaha. Mtu gani ambaye una Nini sasa? Bona feli. Usichukulie poa ujue shida mwanangu. Tumekuja vizuri hapa Afrika mwisho nataka tuyamalize huyu. Afu sema naye huyu. Kasazoea kuja kunipanda panda kichwani. Akitoka alikotoka na pumbavu wake anakuja kunikopokea. Ajanizaa huyu. Ajanizaa huyu. Baridi bimkubwa. Huyu utakuja kumtifua mateke wewe anijue mimi huyu. Kausha bimkubwa, kausha twende nje. Waombo na wazungua kichana. Asa ndo nini? Wewe umeniambia nikuletwe kwa bibi mkubwa uje kuomba msamaha. Sasa ndo msamaha gani tunaomba wewe? Wewe unamwona kabisa mamako. Kila nikiomba msamaha mtu aingii kwenye 18. Nimevaa mpaka mikanga mwenyewe nimejistiri lakini bado unaona mimi sifai. Sasa mimi nifanyaje? Nisikilize. Watu waombe hivyo msamaha. Kichango wewe mimi mwenyewe nafanya makosa. Dakika moja nakuja kuomba msamaha najishusha. Sasa wewe unapanda juu hata kusamehe vipi kichango? Em sikia nikwambia achana huyo. Achana huyo mama kwa. Mimi kuna mchongo nataka tufanye. Eh, poa, nipe mchongo. Mchongo gani? Sikia nikwambie. Ilo dili langu ukilifanya ninavyotaka mimi, vile likinyooka hivi, nakupa milioni 3. Poa. Wakisikia milioni 3. Mimi mwenyewe na mchongo wangu wa pesa, sunu na tiki, naingiza miela. Kwa hiyo dili langu ukilifanya sikupi milioni 3 tu bali nitakupa na hela ya soda. Sikiliza sasa, senye hela ndo zetu au sio bwana? Senye tunatafuta hela kila leo au sio? Oa. Nipe mchongo sasa. Sikia nikwambie. Kuna binti fulani hivi. Nataka ukamuue. Wai. Kuua tena. Oa mimi niue. Kwa katika maisha yangu sitaki kuwa hata siku hiyo hata siku moja. Wewe unanitaja deal za kuwa kichango, unataka kunipoteza kichango. Eh? Wewe unataka nipeleke umenipoteza kichango. Wewe mbona kama mtoto wa kiume jamani wewe? Unaogopa nini sasa jamani? Mimi nijua utakubali fresh imeisha hiyo. Unaanza kugoma goma tena jamani, vipi sasa? Wewe. Afu wewe kumbuka kuna jela kichango. Afu leo mimi nikienda jela, wewe utampa nani michongo? So kuwa msikia nikwambie mjikaze bwana, mtoto wa kiume mbona ujikaze babu, vipi? Natakiwa ujikaze, kubali. Mimi nijua utakubali, sasa unaogopa unaogopa nini? Amna msikia nikwambie, huyo mtu ambaye anataka kumuua mimi namjua kabisa. Huyo binti alikuwa anifanyia kazi zangu za ndani. Fanya kazi pale kaona haitoshi, kamchukua mpaka mume wangu. Sijui unanielewa. Na nilisikiaga ulinusulika kumbaka ule mdada. Wae. Ulijuaje kama unataka kumbaka ndo wewe? Si nilisikia ulikuwa unagombana na wale wakaka wale. Umewapiga kwa huku unatema mwenyewe sumu zako. Jamani kibendo, mimi ndonga langu linafanya kazi na hifadhi vitu vingi sana. Oku wausi. Njapo wewe. Kwani vipi? Mbona kero hizo? Nyimbu mwenzio yupo huko ndani? Unazungumzia nini kwanza? Nasema Kendi yupo huko huko hapa. Kama angekuwa singemuona. Wewe vipi? Mbona mikelele? Ah, hayupo. Kwa hiyo kaenda wapi? Kaenda saluni. Saluni.
Kwa sasa hivi maisha mazuri mpaka unapata muda wa kwenda saluni, mna enjoy maisha. Unataka tuwe na huzuni kwani wewe? Eh? Mnasherehekea ushindi wa kuniibia mimi. Serious? Aya, mpigie simu Kendi arudi hapa sasa hivi. Sifanyi kazi hiyo. Mume wangu. Ah, mume wako nani? Eh? Kendi nisikilize. Hati yangu ya nyumba iko wapi? Jamani kipenzi changu, hati yako ya nyumba tena na mimi wapi na wapi? Eh? Kendi mimi sio mtoto mdogo. Mule ndani tunaishi watu wawili. Na hati yangu niliweka chini ya godoro. Ila cha ajabu sioni. Nani kaichukua zaidi yako sasa? Mimi sijui jamani, yani mimi niko busy na mambo yangu. Mimi mina hati jamani nimechukua saa ngapi? Eti Damasozi hem nisaidie. Eh? Ah, hujachukua kitu. Unajitoa ufahamu. Kwa hiyo hati utaki kunipa. Unaingangania. Sawa. Mimi nimekuja na good news. Wewe unataka ile nyumba? Aya, mimi kiroho safi, nyumba nimekuachia na kila kitu. Maana baada ya kupa talaka umegoma kuondoka pale nyumbani. Talaka? Ha? Kwa hadi dada yako amchongo umemficha, hujamwambia ukweli. Masozi sikiliza. Huyu mdogo wako mpuzi nimempa talaka, sio tena mke wangu. Eh, mkataba wetu umeisha, si mtambui. Okay, baki na hiyo hati na mimi nyumba nimekuachia na kila kitu. Naomba kesho uje nyumbani nikukabidhi ile nyumba na vitu vyote. Si unavyotaka hivyo? Roho yako imefry. Mkataba wetu over. Nimemaliza. Afadhali. Kwani unaonaje? Awali ya yote, napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwako Bwana Kilamba pamoja na mkeo kwa muda huu mfupi mliompokea mzee wangu na kumlea. Mimi sina chochote cha kuwalipa, bali naombea tu kwa Mungu muendelee kuwa na upendo huu huu, sio tu kwa familia yetu, hata kwa watu wengine wote wanaowazunguka. Mimi kwanza nikwambie Kai, nina furaha sana kutoka moyoni. Lakini katika hili nikwambie, sisi tumelifanya kama familia. Yaani sisi kukaa na baba tumekaa naye kama familia. Kwa katika hili ni kutoa shaka. Huyu ni baba yetu na tulikuwa tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba anakuwa sawa. Au unasemaje? Ni kweli. Mimi nakushukuru sana. Haya basi, kwa mantiki hiyo mimi kuna surprise nilikuwa nimeandalia baba yangu hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba ridhaa yenu. Maana kipindi chote hichi baba yangu alikuwa chini ya uangalizi wenu. Yeah, nilikuwa nataka nimchukue baba nimpeleke nyumbani akashuhudie surprise yake. Mimi katika hilo nisiwe muongo Kai. Katika hilo mimi sio mzungumzaji mkubwa sana. Nikatia neno. Kwa sababu baba mwenye yupo, muhusika, yeye ndo mwenye maamuzi. Hatuwezi kumuingilia katika hili. Yeye sasa ndo ataamua. Au mko wangu kuna haja ya kutia neno hapo? Baba mwenye atasema kitu. Mwanangu, kweli, mimi natamani sana nirudi kwako. Lakini maisha nilokupo naishi hapa, kwa kweli ni maisha mazuri, maisha yenye furaha, maisha yenye upendo. Yaani kupona ridhika sana kuishi hapa. Hata kwako sio kama nashindwa au nakataa, najua kwako vivyo nitapata upendo, nitapata furaha. Ila kwako furaha yangu ingekuepo ingekuwa vizuri sana, na unajua furaha yangu mimi ni zuri. Kama zuu atakuwepo nyumbani kwako, basi mimi niko tayari kurudi hata sasa hivi. Maana najua ninachokipata hapa. Hapa kweli nimepata kuna kila kitu, kuna nguo, kuna nini, safari zote tunatembea, mambo yote umenisimamia mpaka sasa hivi niko sawa kabisa. Tena nawashukuru sana sana. Sasa furaha yangu iwepo kwako. Hata sasa hivi tutarudi.
Damasozi, sikia nikwambie, we mpigia hapo Chisa, mwambia cancel kila kitu. Maana nyumba tayari ni ya kwangu mimi. Eh? Na kweli. Maana hizo taarifa yeye hajapata. Mama sija karibu kabule. Tena umwambie kabisa mimi namjua, lakisha panga jambo lake alirudi nyuma. Ukachapata mteja. Hello baby, vipi? Kwema huko? Chisa. Unajua ni hivi, naomba usitishe huo mpango wa kukupea hiyo nyumba. Umenisikia? Sababu unachanganya tena. Ni process zote zinaelekea kumaliza. Na kesho ndio siku ambayo nataka kwenda kuchukua mzigo. Naomba usitishe kwa sababu sasa hivi hiyo nyumba sasa ni ya Kendi. Maana Kai amekuja hapa, akasema anataka kuachana na yeye na Kendi tu. Hiyo nyumba itakuwa ni ya kwake. Kama ni hivyo basi sawa. Ni kweli? Kwa hiyo haina haja tena hiyo nyumba kuifanyia mipango ya kukupea tena mkopo. Lakini Kai alishamkabidhi hii nyumba Kendi. Kasema anataka waachane. Sasa ina haja gani ya kuikopea mkopo hiyo nyumba wakati na vitu vyote ni vya Kendi bomo ndani ya nyumba? Ameshamkabidhi. Ah, kuhusiana na hilo baba ondoa shaka. Wala usiwe na wasiwasi. Mimi naomba tu tuongozane wote nyumbani na hautojutia. Utafurahia zawadi yako kiona. Baba, mimi naona ni vyema uondoka na Kai, uende nyumbani. Si ndio mmeokuambia? Wewe ndio kaangalia ni nini alichokuitia. Sikasema ana surprise, si ndio mshauri? Ndio, ndio. Wewe ndio kaangalia hiyo surprise ni nini. Endapo kama ukiwa hujapendezwa babangu, hapa ni kama kwako. Muda wowote ruksa wewe kuja nyumbani. Kweli na natamani nirudi. Lakini vipi kuhusu yule mwanamke wake? Yule mwanamke wako sawa umemwacha, lakini bado ameng'ang'ania nyumbani. Mimi nitaendaje pale? Nitakaaje pale? Na unamjua mke wako alivyo. Ili mimi niwe na furaha yangu yule atoke. Au kama hayupo, nikimkuta zuu, nitaishi tena kwa amani tu kabisa, tena na furaha itaongezeka. Lakini vipi sasa kuzuo mkeo? Baba, mimi nikutoe shaka. Yaani mpaka Kai anafika hapa analizungumzia hilo jambo la surprise, eh? Inaonekana wazi kabisa Kai ameshajiandaa. Alafu huyu Kai ambaye tunamuona leo baba, huyu Kai ni Kai mpya. Sio Kai yule. Kwa hiyo hata mipango yake amepanga kwa usahihi. Kwa hiyo mimi nikwambie tu baba, una uwezo wa kwenda, sawa eh? Ukaenda ukaunganisha familia wewe na mwanao, mkatengeneza familia mpya. Na kuhusu swala la nguo, sisi tuna uwezo wa kukuletea kule. Si umenielewa babangu? Alafu nikwambie kitu Kai. Hichi naomba unisikilize kwa umakini. Sisi baba hapa tumemnunulia nguo. Hii misuli misuli yashaichoka hii. Anashindwa tu kukuambia ukweli. Si umenielewa? Hizo nguo tu hizo mnunulia, tunataka tumuone baba sasa anabadilika, anavaa nguo nzuri nzuri. Na kama unaza kumuongezea, wewe muongezee, maana mda mwingine huyo mzee anashindwa kukuambia tu anakuonea wivu. Unavyokula taitai zako suti nini? Unamvalisha baba hatu misuli hapendi. Sawa? Badilisha kidogo baba naingie katika muonekano wa kisasa. Lakini pia babangu, nikwambie kitu. Kama huyu surprise yake itakuletea mtafaruku, utajiona huko huru. Rudi nyumbani hapa. Hapa ni kwako, hapa kwa watoto wako. Tuje tuendeleze maisha yetu ya kifamilia, maisha yetu ya upendo. Sijui unanielewa babangu? Sana. Sawa baba eh? Momba mamba. Mkwangu. Mbona msema mamba alivyo nawili? Anang'aa. Mkwangu. Mbona kama kuna kitu kinaungua? Samaki wa supu. Jitwedi mkwangu, kama ni maji amekauka ongeza. Sawa. Amesemaje? Tumesha msitisha. Kuna haja tena kuchukua pesa? Mother House Kendi. Niko peke yangu. Damasoze, sevi mwendo wa kuninginiza funguo. Kama la kuona Kendi. Lakini
tuache na furaha kwanza. Hmm? Hili jambo nalionaje? Mbona ghafla ghafla kiasi hichi? Hmm? Unamaanisha nini mwasikuelewa? Manangu ni hivi. Huyu Kai kapatwa na nini ghafla ghafla toka kwa mezi nyumba? Kirahisi? Eh? Sio mpango kweli huu? Sasa si alikwambia uende kesho kakabidhiane nyumba? Sasa mimi naomba muende leo. Kwa sababu tayari alishakupa ile ni mali yako. Kilichobakia ukienda unatia tu kufuri. Maana ile ishakuwa ni mali yako tena. Sio ya mtu. Da. Enda mazuzu mongea bonge la pointi. Hebu ngoja niende kwanza nikaangalie kinachojili huko. Chera omivu na kosara jaribu kufosi furaha. Kama nilivyokuambia babangu, leo ni surprise yako, leo nitakushangaza. Kwa baba jisikie huru, jisikie upo nyumbani. Karibu tena nyumbani babangu. Asante. Haya mwanangu, nataka kuni surprise na nini hapa tena? Baba, wala usiwe na haraka. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Wewe keti hapo nikakuletea zawadi yako. Pumzika babangu. Surprise! Zawadi yako hiyo. Babangu ni kuku. Kwa hiyo wewe Kai, wewe uliniambia kunibaki kwa Damasozi mpaka kesho. Kumbe ulikuwa unakumleta mpuzi mwanzie huyu, eh? Hivi mbona unapenda kunidhalilisha sana wewe jamani, kwa nini lakini? Labda tu nikwambie, mimi ile hati sikuiba. Nilikuwa tu nakupima ubongo wako huko mkichoni unafanya kazi. Nimegundua kumbe mume wangu kipenzi ubongo wake huko mkichoni ni empty, haufanyi kazi. Unadhani huyu mwanangu alokopa umutu mboni atalelewa na hii nyumba? Na kuuliza wewe, eh? Atalelewa na hii nyumba kama sio na babake mzazi jamani? Baba, nakuja nikaangalie nani anagonga. Sawa mwanangu. Hebu tusishikane shikane hapa. Kani lerosa. Bibi yangu mimi sijakata samani taratibu wana kikao hapo. Hujakata. Venye umetoka kule. Mimi si nimesema tuvuke kukaja kutukujua. Ukukana. Eh? Kuisa kangi hapa. Lakini bibi, wewe unajua kabisa mimi nampenda Kai. Na yeye ananipenda, ni tunapendana. Kwani bibi yangu usiruhusu tuoane tu. Ukana mahala ugwe. Akili hakuna kabisa huko. Wenye wamekuteza.
wamekufanya umefanya wamekuwa kicha. Leo tena nakuja uolewe hapa. Unataka wafue kabisa. Leo kula kutukuju mngwa kujoba fiki. Nitasema nini kule kutukuju wakiniuliza mwana alikuwa. Mngwa kujoba fiki uni. Huyo yeye mwenye anyondi huyo achana naye. Hiyo yenyewe kusema nampe. Peter. Hey. Mnaona? Mimi niliwaambia nyi mno mjishowa kwamba eti zoo mstaarabu, zoo ameelimika, zoo kila kitu ndio kashabebeshwa mimba na baba mtoto angaja kama mwenyewe kamfuata jamani. Mimi nimeshasema mundani ni fake kumuona zoo. Alele kila kilichokuwa chake, waondoke na usiku mume wake sijui wa wake, watajua wao wenyewe mimi sitaki kuwaona huko ndani. Wewe mchukue wewe mke wako sijui demu wako muondoke. Sitaki kuwaona, ondokeni jamani. Baba. Lero. Ngukubora. Uruki uruli nako. Isiku yomoja. Uhakikishe. Asirambe yenye asali yo. Anione bibi hapo ngupilike. Lakini bibi yangu nomba nene. Ih, moja. Nomba niache siku moja tu nikae na kai bibi yangu. Yenye siku moja mina kupa. Lakini asirambe asali. Mimi naona kama umekosea nyumba. Mwanangu mimi zuu. Hana mimba. Hata huyu. Unavyomuona hana mimba. Hawezi kushika mimba. Sasa tafuta kwa majirani wengine, kuna nyumba huko nipotee. Sio hii. Huko hamna mtu mwenye mimba wala mwenye mtoto. Hivi mzee, ukinitazama kwa haraka haraka unaweza kuhisi kwamba nachanganyikiwa, si ndio? Niko sawa. Niko timamu kabisa. Sijui unanielewa. By the way, mimi naitwa Chiko. Chana shingwa, ndo inanumiza roho. Inanumiza roho. Inanumiza moyo. Hatima,